hivyo mimi sitaki nizidi hapo kwa sababu nikiendelea kuongea nitaanza kuguza siasa. Nikiwa kwa polisi sitaki kuguza siasa. Hiyo tutaongea huko tukiwa nje ya hii mlango. Kwa sababu siasa inatakikana tuongee. Na tutaongea, msijali. Unajua wengine wanaangalia, wengine wanasema huyu anaenda. Atafanya nini? Niwakumbushe hata kama anaenda bado wako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. Bado kuna siku imebaki. Kwa hivyo mzione kuna uwanja ambaye ni vacant. There is no vacancy. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Kwa hivyo nimesikia Fred ukisema ya kwamba maofisa wako hakuna mtu anawashukuru, mnawafanyia kazi. Kwa hivyo wacha mimi nitoke kwa hiyo category niseme mimi nawashukuru nyinyi kwa kazi ambayo mnanifanyia. Tunasema asante kwa kukaribisha wenzetu katika kaunti yako. Hii shule itakuwa ya manufaa kwa maofisa wetu wa usalama, kuwapatia nafasi kuongeza ujuzi wao kupigana na wahalifu, kupigana na ufisadi, kupigana na shida mbalimbali ambazo zinakumba taifa letu. Lakini pia itakuwa ya manufaa kwa wakaaji wa Kajiado, haswa wakaaji wa hapa Ngong, kwa sababu nyinyi hapa watakuwa wanataka nyama, ni nyinyi mtakuwa mnawaletea. Watakuwa wanataka mboga, ni nyinyi mtakuwa mnawaletea. Watakuwa masaa ya jioni wakipatiwa off, wanataka kutembea tembea, ni kwenu tu watakuwa wanatembea. Hii ni biashara mumeletewa au namna gani? Kwa hivyo na wakati ya mjengo, mjengo ikiendelea, ni nyinyi ambao mtakuwa mnapata kazi hiyo ya kusaidiana na contractor. Sijui tulikuwa naye hapa, ako wapi? Hapa. Wewe uangalie hawa wasee nyuma yako, uhakikishe usiende kutafuta huko nje, wako hapa wanataka kazi. Sina namna hiyo. Msaidiane vijana wa hapa wapate hiyo kazi, waweze ndio waseme hii ni institution yao. Na hiyo itakuwa sawa kabisa. Na sisi tuwasema ya kwamba tunataka kuendelea kuimarisha usalama wetu. Na tumefanya na tutaendelea kufanya kuhakikisha ya kwamba maofisa wetu wa usalama wamepatiwa vifaa ambavyo wanahitaji kufanya kazi zao. Wamepatiwa training ambao wanahitaji kufanya kazi yao. Na pia tuendelee kuchunga welfare na mahitaji yao ya kibinafsi, kwa sababu hawa pia ni wananchi kama sisi. Na mimi nawaomba wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya, maofisa wa usalama, maofisa wa polisi sio adui, ni marafiki. Sio adui, ni sisi wananchi tuatakikana kutii sheria, kufuata yale ambayo tunaelekezwa tufanye. Na hatusemi ya kwamba hatuna moja, mbili, watatu wabaya. Nilikuwa naangalia video ingine, siku ingine hapo, moja ya hawa akikimbizwa na wenzake kwa sababu ya kunyang'anya abiria pesa huko kwa roadblock. Hiyo, tuko na mbili tatu mbaya jameni. Hata wewe kwako nyumbani kuna mtoto mmoja ambaye ni jeuri. Kweli ama sio kweli? Lakini huwezi kusema kwa sababu ya moja mbili mbaya wote ni wabaya. Ama ni namna gani? Jukumu ni yetu tujiondoe kwa wale ambao ni wahalifu, lakini kutii na kuheshimu wale wengi ambao
wanajitolea na kuweka maisha yao kwa hatari kwa sababu ya usalama wetu. Ama ni namna gani wenzangu? Sini hivyo. Na tukiendelea hivyo, mimi sina shaka ya kwamba tutakuwa na taifa ambalo tuko na usalama, ambapo biashara inaweza kuendelea na tuweze kuzalisha biashara zetu, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi, na tuweze kupata amani, maendeleo na prosperity katika taifa letu la Kenya.